Tafadhali, ndio kama gari inapita pale nyuma tusizuie, tusonge mbele. Kumbuka tunasema chama ni gani? Wiper. Chama ni gani? Wiper. Governor wa Makueni tumesema ni nani? Mutula Junior. Senator wa Makueni tunasema ni nani? Manzo. Tunasema ni nani? Wapi kelele ya Manzo na Junior wewe? Kiza. Women rep. Women rep wetu anaitwa Wanza. Women rep wetu hata. Hata hata. Hata hata. Haya, nataka tuanze maonyesho. Maana tunaenda mbali, sawa? Hebu pigieni Mutula Junior makofi. Kwa mkono wako hapa tio. Ningependa tuanze maonyesho na tuanze na maombi. Ikimamba sana wapi nuru wewe? Tuanze na maombi kwanza. Tunaanza na maombi. Nani anaanza na nani atatuombea? Wacha mtu mmoja wa soko atuombee. Si ndio? Chuma chini. Nani atatuombea? Chuma chini upatie maji. Nani atatuombea? Yuko wapi pastor wa soko, yuko wapi? Ama mama wa soko. Na ikiwezekana pia nipate Muislamu mmoja tafadhali. Leo ni Friday. Leo ni Friday, tunasema Ijumaa Karim. Nipate pastor mmoja na Muislamu mmoja. Kibaro wanapokuja. Wakikuja nipatie ngoma. Karibu sana. Tuko tuombe. Pastor kwa wapi? Ameingia. Ndio feedback yako eh? Ije feedback yangu. Yes. Naomba niwasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo? Nashukuru sana. Haya, kabla tuombe tutoe kofia kwa heshima ya Mwenyezi Mungu tafadhali. Basi tuombe. Baba, kwa jina la Yesu tunasema asante kwa asubuhi njema ya leo ambayo umetupa. Ni siku uliyoiratibu hata kabla hujapanga misingi ya nchi hii. Ulijua kwamba tutakuwa hapa na ukatupa uhai. Na Bwana tunashukuru kwa sababu mipango yako imetimia katika maisha yetu. Tunakabidhi mkutano wetu wa leo katika mikono yako kwa jina la Yesu, ili Mwenyezi Mungu ukatuongoze na ukaenende nasi katika kila hali na kila jambo. Tukiona tamati, Bwana kumbusha mietu kusema asante. Tunakushukuru kwa sababu ya kutuletea mjumbe ama kiongozi Junior mahala hapa. Bwana tunaomba ili ukambarikishe, ukamumine mafuta kwa jina la Yesu. Kwa sababu kama Wakamba tunajua yeye, tunaomba kwa jina baba ya baba, ili Mwenyezi Mungu ukamteue. Na siku ile ambao Bwana tutakuwa na siku ya kushukuru kwa ajili ya mahali ambapo utakuwa umemweka Bwana, utakushukuru. Kwa jina la baba tumeomba na sote tuseme amen. Amen. Haya, tuna Muislamu ndani ya nyumba. Asante sana. Haya, Waislamu ni kama wameenda msikiti leo. Si ndio? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Kama mnataka tuendelee, kila mtu sema waipo. Kila mtu sema waipo. Haya, asante sana. Tuasekula cha gavana ni chao. Gavana Mutunu. Nendewe gavana Mutunu. Mutuna. Mutuna. Nataka tuanze kabisa eh. Nani ataanza? Kule rafiki yangu hapo wapi? Haya, kuja karibu. Karibu. Hello? Hello? Jua kale oye! Jua kale oye! Waipa oye! Waipa oye! Mutula oye! Mutula oye! Oye, kaita fukundye! Te mundu tesa ngombe, ya uya ibinda ya nima. Ni teka! Ukeki ya kulutu fe kwata. Ni papa nuka njemeba zionde. Daudina. Daudina. Ya mwiye ibaka. Daudina. Ukeli ya ibaka. Daudina. Daudina. Asante. Kwa President Witula Ukite 2022. Ninye chiyama ni wajua kali baba malili. Malele jua kali nitaaminia. Niti siwezi nitokuwe kwa utokezia. No, yosa lipoti zito. Nundu kwa kutena mwekeo. Kwa kutena wekwatio.
Hindi maundu matiko mweshimiwa wadie kalila baya ati nawiko ati wa maundu haya alama di nazia anduma kwa memba zidi na nime iye itawenu ukite ni mamona ni mamona itawenu kwa kili ino kwa lalone itawenu basi mwekwa atia hizi mama lele nete kalane saa lakini nete zia wa na maundu maju wakali maundoa wa maji wa kali ni upo wa soko ni kwa aje mheshimiwa kwa kutina wewe kwa aje kananiona ba umba ni nita nengi wa soko ni kauni government ya makuweni ndi soko yetu nani ya baba opu ni kwa kanatiwa itu nani ya wapu niti na wewe kwa aje uito akia sia dizi sia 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 soko niti kwizi wa watu nenga kiwanza cha uteya indo Niti zina zaki noto waki ya shedi siya andu maju wakali Adzanzi nondo ni makwati ya kumi ya product nzeo Siya ili toa viso kone na kwa kutina we kwati ona bao Ona bao mwina andu maka awosh Nondo mebo imana saidi ya maneli Tauma bao Papa ni technopolisi Technopolisi ni bandu kanene niti kwendo vizi waka oni government Baba wa monisipo Kitumi nondo collection ya revenue ya malili ni nene Lakini ni nene Uweza kuhithithiti ima nikana, andu haya ni mailite kuhiba koti, na ima uweba kwa uniti endo visi ujiba ababa kube. Kila kingitu kwenda ni support ya Konza City. Konza City ni ikaliyo ndani ibaba mwezmiwa, ilikini andike. Na makindi ya Amerika langama yuka kwa chama ni wajua kali, ndina akwata kainde. Pia ume mama utabota me baba, mekita kwiza madhia sonu nduwa mebango yo. Nimba na ukukulia kwa ndaya Konza City ili likanekana kwina chama ni wajua kali wina Amazons Welders and wange mato note ya uyonge wina vina na wina standard yunu kila kengetie ndo nena mikuwa tia mwezmiwa inani soko nene soko tia tia lete ba ya pe kwende kandumena kill nini hizi tendithi na munondi enda pabezi wana polytechnic Kitumi acho nondo niti kwenda siya nazidu ina siya kuma standard 8 na form 4 siya ziwa na skill Nikenda siya kwa na skill izi chiu inenga nindo certificate ina yiyete la Konza City siya tiari Kila kingi kwenda unena mwezimiwa kwa kutina wii kwa atyo Kana kuloto anoto waki ya vonde shetsi kuloto anoto iki ata Kwande kwa ngrabi iwe Na kwa ngrabi yuwa weza kwezi ya hizi ni chokitumi wana hati angite mabati ni ala Na Yuwa bongu unenge kuka Yuba ababe shedi ingi Obo uti obu Shedi hizi zi andu mamu thanga ana andu wazi angi kwa uki laki ingi Hizi tina wekwa atyo na kuu Muna muno Tizenda hizi ya tamini hizi andu mama lili Hizi tamini ya biyo Nati nite ewa moyomo nando ndo akwizila kwa kuba ti unenge mabata maito. Zama ya ndo ndo ya ti uki ya lakini tu ya mabati ni ala na eba vyo. Mwezimewa. Excellency baani eba vyo. Kwa ndo wakitumikeu nita ukulia. Ando haya umene baba ni supporters isi yaku na kila mundu iwoze tekula. Ando haya mahika la aindo. Nimezi tuwe mazeoza kula. Kwa ni nai baba kila mundu wandeo sekula kwa uka hiyo kwa ngui Meti hali ndini wa mbangwezi Kwa uka andu maa kutiaya Andu maa kutiaya Ukili ya imako Andu maa kutiaya mwezimiwa Maundu mebo maingi baba malili lakini we kwa ati wito Leo zengea niya naguna kukui kwa ati janeza ki 2022 nga iwa nana Kibila ni chaka Aya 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 wipa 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 ima kiyo wipa baitu ekaitu kaya manye kila munu ni museo kila munu ni museo governor makuweni ya iba wapi governor baitu iso ni mwana bani kula nendo muta biondome nineta wa Cyrus Mutisya nanzai toke ima kiyo kalanzone wat Kila kibati kendo siya ngoi, kila kibati kendo siya chao Nia siya mtula wa Kilonzo Junior andatumetwa na andu mama kuweni Lakini Kenya yonde balaya abika ya siya pemba uji makuweni nye kuendeka
Waipa, waipa, yonde wenu ni mbeu ya usubia, inu ni nzao ya nzamba, inu ni nzao ya mbeu, makofi kwake. Asante sana. Baito nunduwe binda tuenda kwa utaratibu, nunduwe binda tuenda kwa chao. Na nundu tuende te kila bandu kilome umundi, nienda kwa metukinda kikaimwe, nini chudi na MC Asperance beba, tunashimi wa maitu, kila mtu ndakika moja tu wasalimiane. Na nienda MCA Asperance maitu, moke tekera nye, mwakana, ambata. Ambata, ambata kera nye, MC Asperance. Na ndibu kwa tekela mundibu ya ndikini jekula, kama unakura mkono juu peperusha tafadhali. Peperusha kura yako juu tafadhali. Asante sana. Eka kijana agera nye, salamu tu. Waipa, waipa. Waipa, waipa. Tomu isi lengi nabati iwe mana. Tomu isi naone kira ni mudhuku. Lakini nino mtu maane kwa. Mboke uya. Na nitayali ukwa. Gava na nondo na kwenye zewe wakili. Tete ya newa tete ya ndo maso laima yebwa. Tete ya ndo ama kwa ate uya. Ma kwa ate uya. Ma kwa ate uya. No senyo mundo mutanawa uya. Tomu onde. Mutanawa uya. Tomu onde kwa na la yama na yuthi weba. Kila mundo alita hitha uyane. Tegu. Tegu. Tali ita kwa hitha wa. Ule kwa atita hitha hitha uyane okinye koko. Hey hey hey. Mano mwito ya abute iwe kwe kalande. Oh ya weke tango biyesu. Ndekwa na ala uwa neku. Senator nondo notete ya ando na niwe gavana. Nenda wa mbotete ya mwano ya. Ala uwa neku. Aume hao ndema ili tokwata uya. Ando maa mota maya ili kweza ba. Ok ne. Apo. Bado mapambano. No mwako hoi suye ngetikeza tena mote sawa. Bado nini? Yao ndiye suye ngetikeza nina u. Kiwanza tetukeza ba. Nemo mkwa takoko. Tauke hii. Manda ilo ndiye suye nge. Miake tano ya adhalani hitha amo. Motula ne umbea. Na manzo ne undethia. Na salona we unzukuma. Asante na ngame tukeba ana kia tuka wime nilani. Masukuma. Tau hapo. Hey. Asante sana. Aya asante vijana hoe. Vijana. Asante sana. Ni asanga bana likakebelane bae mondo kede watonya ko mwana ibu mwana chonde kada chewe yani. Asante sana. Sisa. Waipa. Waipa na Kalonzo. Waipa na Gama na Mutula. Nyenita wa Augusta Sisa. Ninye acting Waipa MCA bake makio. Governor nika uzozi yake makio pama lele na tuendone na sendo ile kilusiambe anduma baso kone baja kana 11 million tanenga niwe cha shed na itone kaa tigwe ninge waipa nendo mutabi anduma lele simba ni mutula nundo hune mutula wa Kilonzo na simbeja anyao na kwa nite kibila cha MCA cha 2022 kima kio kala anzoni wone waipa na mutula isi ndo ya kuhu wende nyao na tuhiti nisa wakase haraka sema nino nashika maki waipa nita wa Anton Mwema emu umbe transform east county east guy nisa wa haya pigeni makofi kabisa next nashikulia mic halo waipa Waipa! Kawao! Kawa lo muziana wo! Lo muziana makewa! Ile u! Haya, mpigeni makofi kabisa next. Haraka shuka chini ukinunua na shuka chini. Tuko wengi hapa kuna corona. Haya, next nani? Haya, tuende kwa MP ya. Haya, ito amina au MC Aspirants. Tuenda Aspirants market. Kipila zake za mbunge. So sawa? Aspirants wa parliamentary seats tafadhali. Alambe bani aspirants makibila cha mbunge tafadhali, nani wa kwanza? Aya, salu yuko daka moja. Aya, Malili hoye. Malili hoye. Na kia waipa muka acha kazi bila wizi. Niku kuwele anwai? Waipa tuanda, weka mkono juu. Waipa, kazi bila wizi. Waipa kazi bila wizi. Asanteni sana. Mbaitu ene ndima Malili.
nenda umutabia kana pata wawe apa kwanza Techno City ni mwisi ni mwisi tuwaiba na His Excellency Kalonzo Musyoka na tuwa seka nani tu kuwati ya ando alama ito mabutiwe mwano ya mapambano uona nyabawa utiwe katika kwanza city mba ito nasa kuwa mumbunga wa kilome na muandikia na kula yenyu no nyingu dhikuwa kita ando maito mandiko ba Techno City ni mwisi yu kana Korea Institute of Science and Technology hii tayari kuambia wewa mba ito ando ma kilome tu yumba nye isa luna wosungi wa kilome na nowe mudhokomi wa ando ma kilome kwa wenyini na hindi kivila changabana ni nandugu Mutula super senator number one ndiye atakuwa super governor Makueni 001 na ndugu yangu maanzo hapa tukiwa bunge la kitaifa nikiwa na wewe tutapetea ingesi ya ukambani kabisa. Asanteni sana, tusimame pamoja kwa ndege ya mchujo wa Wiper. Asante makofi kwa gajameni baitu mwiti kalana hiyo ndo umwe tuwa uwa mwiti kalana hiyo ndo umwe nono nenezi MCA neza hiti ya umba no wake MP neza hiti ya umba no wake kila mundu waka ba ewete sito yake na kibila kile hiti ya tuwa uwa waka natu kwa temana wako mwetu kisa senator number one our incoming governor sini kweli. Asante sana Steve. Haya kongete liyo bao salamu hapa salamu hapa leazi ya mwaseo mwaseo yenge oda ula mwana wenyu ilango mbao yeta wa engineer mutevu ye kwa asia ye atongo ima kwa tene kisio kile hako kila padu ungeme muamoni wa kilome constituency na Makueni county na maundwala chairman wa boda boda na chairman wa Juakali Juakali sorry maundwala chairman wa Juakali wa weta nitume tukisie na itume sita na mapa kilome nitukuka twika lendi na tuilunga maundo nondo itwezi ula weke ye mbroga ba ya na itwezi alame utuma kilome kitaende ya na itwezi undo tuko kilia kilome kiende eneza. Asante sana na Mungu awabariki. Aya asante bwana Mumaka 1 minute. Hapo sasa, hapo sasa, hapo kitasa. Mimi naomba niongea mambo matatu. Nazungumza mambo matatu kwa niaba ya watu wa Malili. Leo bwana governor yuko hapa. Bwana senator yuko hapa. Na maana wako hapa sisi kama viongozi, jambo la kwanza ni kupanga vile tunaweza fanya kazi pamoja kama timu moja. Jambo la pili bwana governor ningekuomba na bwana senator ambaye honorable manzo yuko hapa. Shida yao watu ambao wako hapa bila kuficha ni employment. They know and anywhere na ndo a takeza pe mipango misio yotongo on the meza meba hawi yani. Nitu isi thinolo munini oyu wiva nola mundu witu wiki itopa kwa ndikandu. Pauwe na bina. Mundosu kenda ndeiga au mipyo wea ni unika nato nengwe zama yitu ya adumaba ama ungamia tuka vinga lelo nika na male tango nondo mjumbe witone waendia ilobi tondo ato wako watese kanako ilobi isini kukosa exposure eka lioku kwa masito nito amos ya mumaka maundua suma hapa ama lile no mama atumanuka nito ukomana. Asante asante sana isu so nani nza uza kilome aya. Kai tuite women rep, I mean aspirants. Naniona tuwe na madam beautiful girl madam Wayua, I mean Wanza. Women left. Okay. Baitu mama lini muyaseo nini museo nisi tukie kuhumundi kumukezia na tuimwea tuipamwe na seneta Mutula Kilonzo tawega wanaitua Makueni bau tuimwe chia mwanake museo datu meia naka utu Makueni kuhika kabanga emiwa seneta number one Kenya baitu imu olea itu kakawa na number one Makueni totu umanewe baitu na ndimu yaka na
Nye jesinza wanzai na ekse ume nilewe 2017 Natuwa nenga mama wakisi okiro simuseo Chogwa Gini mu nenga ziyelo baito Jesinza wanzai ngami tuke wa makuweni na iku Na ninguka amo itu na amo ika Tunene neto siya gosi otongo iwaka na amo ika na nau Nituisi mwa itu ena kaindo Na mwana wa amo ika ena kaindo Muna unu wapi ka CEO wa family Kana na atendi Ningu enda uma mama mota Ila CB yoye enu Ni mwonyi kulatia mota muingo Muka eka wa 150 Muka wa slingi ngilia na ziba Na baidho kato hivyo doidho wangilia ite Tuimu baito Na andu mamu hika Ningu enda Tui kievit ita andu Na mwasa kuwa wime ni rep Nye ngosa siya nasia kisiyoki Ni ndo kumitana national government Nituwa kila county Siana 47 Nituwa ewea ni baito Nituwa ewea zinawa kisiyoki ni mawea Chewa Tukatethe ni sena governor yu ito Mutula Kilonzo Na MCA na MP Ula mwusa kuwa Siana siya kisiyoki Iki siya ndikwe Nuseo chwa ino seo nituuka eh. Aya waipa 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 kimakiu waipa aya mwanyozi wa bikani wa MCA mheshimiwa Kajado ebo pemu ndwambo ne Kajado bandu Kajado ebo aya atebo ekainete mwenzangu rafiki yangu MCA wa Mukage Taingo Ward engineer mwema karibu sana salimia wananchi asante asante kwa nenga hii waipa nzio waipa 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 asante sana Neda wa engineer mwema MCA wa muka Na yo muka na kimakiu maisi aniwe Muka na kimakiu ni maisi aniwe Asante sana Ando ma kimakiu na mama lili Serikali uiba Itu kwele anwa Na yunu undu ando ma kilome Pia watu ima kusu isha serikali Tutu zinwa ni maunume bama lili Cho imana zidu ituzie bama kuya me baya Uti soko uwe mete kwa kwa Uti soko tena kiwucha kuyana Jumwaka utu ima tukukenda Serikali Na nundu mwanake Mutula Kilonzo Junior Menjino mwamba yu tinakwa tinai Mwanake Mutula Kilonzo Junior Nieta mwana wenyu wa kilomeni nje itie Nangethi ya serikali wipa u Na hanga manyatuipa utu indi ni wa serikali Tuya manyawala serikali wele kele Na nundu mweshimi wa kilonzi tuina akeba Tuina ma MCA tuina moba ha Niba ya mbunge ya makweni Ninyo niunga mie ma MCA la ingindi ni wa mbunge Tuina mweshimi wa Uita Martina Kimilo